Nilikwambia si ndio eh? Kwamba mimi ni lazima nitakuwa. Unasema nikusamee? Na vipi kuhusu vile vitu vyote ambavyo umenifanyia? Umefanya madhambi mengi sana si ndio? Hata kama nikikuua, naona haitatosha. Upuzi gani huu? Wewe ni daktari ama polisi? Kwa nini unauliza maswali yote hayo? Alafu nini hii? Nini hii? Tano tulia. Ebu kaa. Tano, tafadhali nisikilize. Inatosha Abi. Unataka kuthibitisha kwamba mimi ni kichaa? Umenisumbua kidogo kwa kutaka kuthibitisha. Nilimpa maelezo. Usiwe na wasiwasi, nitamweleza Roni. Haya sawa basi, naenda chumbani kwangu. Kumkum Bhagya. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.